يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تبارك وتعالى وأتموا الحج والعمرة لله. أيها الإخوة الكرام watukufu Islam, wafuasi na vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nichukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi kunako swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika uchamungu, ndugu zangu katika imani, unapatikana kwa mtu kujipamba na yale maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kujiweka mbali na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ijue hija yako, tuko katika ashhurul hurum, katika miezi mitakatifu, miongoni mwa miezi mitakatifu, lakini tuko katika ashhurul hajj, miezi ya hija. Allah yuwasema ndani ya Qur'an, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalumu. Miezi ya hija ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqaada na mwezi wenyewe wa Dhulhijja. Ayuha alikhwatu alkiram, hija, ndugu zangu katika imani, ina historia, ina historia kubwa katika Uislamu. Mitume wote waliotangulia wamepita katika ibada hii. Ayuha alikhwa, nabiuna Ibrahim alayhi salatu wassalam, nabiullah Ibrahim, zama alipotoka katika mji wa Masr, baada ya kutoka Iraq akaenda Masr, akatoka Masr akarudi tena Iraq, kisha baada ya hapo akaamrishwa na Allah tabaraka wa taala baada ya mke wake Hajar kuweza kujifungua mtoto Ismail, akaamrishwa ahame naye ampeleke katika mji wa Makka, ampeleke katika nyumba kongwe, nyumba ambayo ndio kwanza kuwekwa katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna awwala baitin wudhiya linnasi lalladhi bi Bakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza Allah iwasema ya kuwekwa kujengwa katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile nyumba ambayo iko katika mji wa Makka, lalladhi bi Bakkata mubaraka. Ibrahim akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuhama na mke wake Hajar pamoja na mwanaye Ismail, akaelekea katika mji wa Makka ukiwa ni jangwa, hakuna yeyote anayeishi pale. Akafika pale Ibrahim akaweka familia yake sehemu ambayo hakuna maji, hakuna chakula, hakuna kilimo, sehemu ambayo ni ukame, ni jangwa. Kisha akawaweka familia yake sasa, na akaamua sasa kurudi katika mji wa Iraq, katika mji wa Palestine, Babylon. Anarudi huko, anamwacha Hajar na mwanaye Ismail. Hajar anamwambia, ya Ibrahim, unatuacha na nani? Ibrahimu hajamjibu. Unatuacha na nani? Ibrahimu hamgeuki Hajar. Kisha Hajar akamwambia, Mola wako ndiye aliyekuamrisha utuache hapa. Na Ibrahimu hapa swali hili akawa ni mwenye kulijibu ya kwamba, na Mola wangu ndiye ambaye ameniamrisha niwaache katika sehemu hii. Hajar anasema, idhan lan yughayyana Allah, lan yughayyana Allah,
akabaki pale Hajar na mwanae Ismail mpaka vile maji yamekata, chakula kimekata, mwanae amepata kiu kali, akaanza kulia. Ismail analia, Hajar akaanza kutafuta maji huku na kule, kisha yuwashuka katika mlima wa Safa, aenda pale katika mlima wa Marwa kuangalia angalau kuangaza ataona watu, lakini maadhalika hajaona watu. Kisha akarudi akafanya vile mara saba, kisha ile mara ya saba akasikia kishindo kimetoka angani kimepiga ardhini. Hajar anasema kama una baraka yoyote, kama kuna khairi yoyote juu ya kishindo hichi, basi Allah ajalie khairi hizo. Mara kile kishindo kilienda kupiga katika miguu ya Ismail, mtoto mdogo amelazwa, amelazwa chini, anasumbua miguu yake chini. Kishindo kile kilipiga pale, la shaka ni Jibril alayhi salatu wasalam alitumwa kutoka Allah tabaraka wa taala. Pale ndo yakatokea maji ya Zamzam, yakatokea maji ya Zamzam. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema maji ya Zamzam ni maji ya baraka, maji ya Zamzam, Zamzam liman shurib, liman shurib bala, liman shurib bala. Maji ya Zamzam ni kutokana na nia ambayo mtu ametia, inategemeana umetia nia gani juu ya kunywa maji yale. Basi Allah anajalia khair katika hilo, Allah anawafikisha kila ambacho umekihitaji. Ma Zamzam liman shurib bala, maji ya baraka, maji ambayo hakuna maji kama haya duniani, maji ambayo yametoka katika miujiza. Ndugu zangu katika imani, Hajar akaanza kuyazuia yale maji yasimiminike kwenda bondeni, yabaki yatuame ili aweze kunywa yeye na mwanae. Kisha wanawachuoni wanasema alikuwa akisema Zamzam, Zamzam, yani tulizana ayo maji, tulizana ayo maji yasisambae. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau sio mama yetu Hajar kufanya kile kitendo cha kuyazuia maji, basi kungeenea mito mbalimbali ya maji ya Zamzam katika mji wa Makka. Alifanya kuyazuia kabati sehemu moja. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo ndipo Hajar kupitia kisima hichi, maji haya akapata majirani, akapata majirani kabila moja ambalo linaitwa kabila la Jurhum. Kabila la Jurhum walikuwa wakipita, hawa ni kutoka asili yao ni Yemen, ni Waarabu hawa, wanatoka Yemen, hawa ndio walikuwa Waarabu. Kumbukeni Hajar na mwanae Ismail si Waarabu, wale Waarabu wa asili tunakusudia, Waarabu walikuwa kwa Yemen. Wanakuja wakaona ndege wanazunguka juu, wakajua pale ima kuna mzoga, kuna kitoweo au kuna maji. Wakamtuma mmoja wao, nenda kaangalie. Kufika pale akakuta kuna hema, akapisha hodi kama ilivyo adabu, nikurumie. Hajar akamwambia karibu kama una kheri. Akamwambia tunaomba maji, lakini pia tunaomba ujirani tuweze kuketi pamoja na wewe hapa katika mji huu. Hajar akampa maji na akapeleka taarifa kwa watu wake juu ya ujirani, na Hajar akakubali, akawaambia nataka ujirani huo, lakini maji haya si haki yenu nyinyi, haya maji yatabaki ni haki yetu sisi, si haki yenu nyinyi. Wakasema hakuna tatizo, wakakubali. Kabila la Jurhum likawa limeweka ujirani pale. Ibrahim Ismail akawa nakuwa, Ismail akawa nakuwa, kashakuwa kijana. Kisha baada ya hapo baba yake Ibrahim yuko mbali, kumbukeni aliwaacha pale, yuko mbali. Ismail kisha kuwa mtu mzima sasa, barubaru sasa, akaenda kwa wale wako Jurhum, akajifunza lugha ya Kiarabu, kisha jua Kiarabu. Mwisho wa siku sasa anataka kuoa, akaoa katika kabila la Jurhum. Baada ya hapo anakuja Ibrahim kwa mara nyingine kuja kutembelea familia yake, anamkuta Ismail kisha kwa kijana mkubwa na kisha oa. Kisha baada ya hapo kisa kinasema yule mwanamke alikutwa pale na baba mkwe Ibrahim, alimkuta mke wa Ismail,
akamuuliza vipi hali yenu hapa. Mwanamke akaeleza hali tabu, maisha magumu, hakuna chakula, kadha wa kadha, akaeleza sifa ambazo si za mwanamke mwema. Kwanza kutaja siri za nyumbani kwako kabla hujaulizwa. Taja hata kama unalala njaa, sema alhamdulillah. Ibrahim akamwambia mumeo akirudi huko alikoenda, mwambie kuna salamu zake hapa, mwambie abadilishe kizingiti hichi cha mlango wake, hichi kitasa hichi akibadilishe, kinachoshika mlango kile abadilishe. Kisha Ismail alipokuja ananusa harufu ya mzee wake, anasema la shaka hapa kuna mgeni alikuja leo. Anasema ni kweli huyu mzee alikuja yuko hivi na hivi, lakini mzee huyu kaacha salamu, kasema ubadilishe nini kitasa cha mlango wako na hakina tatizo. Ismail anamwambia mke wake, unajua ni nini mzee kasema, yule mzee uliyosema alikuja hapa yule ni baba yangu, na katoa maagizo ni kuache wewe, rudi kwa watu wako. Yule mwanamke akarudishwa kwa watu wake. Ismail akaozeshwa kwa mara ya pili, mwanamke mwingine katika kabila hilo hilo la Jurhum, hakukuwa na kabila jingine. Kisha baada ya hapo Ibrahim anarudi kwa mara nyingine, anamkuta Ismail pia yuko na mke pale. Mwanamke akamkaribisha mzee vizuri, akatoa sifa zake kama kawaida. Sisi maisha mazuri, mzee kuna chochote hapa? Mzee akafurahi sana. Ismail anarudi anasema la shaka hapa kuna mtu alikuja. Anasema ni kweli yuko alikuja mzee moja mbili tatu, lakini amesema imarisha kizingiti cha mlango wako. Anasema yule ni baba yangu na ameniamrisha niweze kuishi na wewe kwa wema, nikushike wewe vizuri. Ndugu zangu katika imani, Ibrahim alayhi salatu wasalam ameenda wanachuona anasema takriban mara tatu kutembelea familia yake ikiwa pale Makka, na kabla Ismail hajaweza kuoa mke wa kwanza, wanasema pia hapa katikati aliweza kutembelea. Kisha baada ya hapo alienda akasema ya kwamba nimeamrishwa mimi na Allah tabaraka wa taala niweze kujenga hii nyumba hapa, nisimamishe huu ukuta. Na kauli nyingine inasema watu wa kwanza au wajenga wa kwanza kabisa ila al-Kaaba walosimika tofali za kwanza ni malaika wametumwa na Allah tabaraka wa taala, ukuta wa al-Kaaba. Hivyo athari ya ukuta ilikuwepo. Ibrahim ameamrishwa asimamishe ule ukuta wa al-Kaaba, anamwambia Ismail nisaidie. Ismail anamsaidia mzee wake kujenga ule ukuta wa al-Kaaba. Kisha baada ya hapo anamaliza kujenga ule ukuta, Allah tabaraka wa taala anamwambia ya Ibrahim, ewe Ibrahim ushamaliza hiyo kazi, wa adhin fi nnas, kisha sasa watangazie watu dunia nzima bilhajj. Watangazie tangazo gani? Tangazo la hija. Yatuka rijalan wala kulli dhamirin, watakuijilia watu kila pembe ya dunia, wanatembea kwa miguu, wengine wako juu ya vipondwa, wanakuja kuitika ibada ya haji. Yatina min kulli fajjin amik, wanakuja kutoka kila pembezoni mwa dunia. Allah anasema liyashhadu manafi'a lahum, ili waje washuhudie manufaa yao. Ndugu zangu katika imani, alhajju hiya madrasatun at-tarbawiyya, hija ni madrasa ya kipekee, ni madrasa ya kimalezi, ni chuo cha malezi. Ijua hija yako ndugu zangu katika imani. Ewe Muislamu ambaye umenuia kwenda hija, hakika ukifika pale tashtashir, unahisi ya kwamba unavuta picha ya kwamba hii sehemu ambayo niko ndo mitume wote walipita hapa, mitume wote walipita hapa. Ukifika pale katika al-Kaaba unasema hii al-Kaaba ndio imejengwa na Ibrahim, unaanza kuvuta hisia zako, unapata malezi, unapata mazingatio. Unapofika katika kisima cha Zamzam, unapoonyeshwa kwamba hapa ndio kisima cha Zamzam, hakika unapata mazingatio kwamba na kuvuta hisia zako, iki kisima kimetokana na nini? Ismail alipokuwepo hapa na mama yake Hajar, ndipo kishindo kilitokea, maji haya yakawa ardhi imepasuka na maji yakatoka. Mitume wote wamepita pale,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, hija yake kuaga ya mwisho, anasema: enyi watu, enyi watu mnaonisikiliza, mliopo mbele yangu na ambao mko mbali, Allah tabaraka wa taala amewafaridhishieni haji, amekufaradhishieni haji. Fahujju, tekelezeni ibada hiyo ya hija. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kwa yule ambaye ameisoma ibada ya hija, ni ibada ambayo ina historia. Mitume wote wamepita hapo, walikuwa wanaenda kuitekeleza ibada ya hija. Na hata kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa Uislamu, walikuwa watu wanaenda kuhiji. Watu sidhani kwamba hija inaanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hija ilikuwepo. Kumbukeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amepewa utume, ile miaka bado yuko Makka, alikuwa akifanya dawa yake akitembea kwenye mahema, kwenye mahema ya mahujaji, akiwalingania Uislamu, akiwaita watu katika Uislamu. Watu walikuwa wanakuja kuhiji. Ndugu zangu katika imani, hija ukitaka uifahamu sasa, umenuria, unatoka zako Tanzania, ala sabili limithal, unatoka zako Tanzania, ushatia nia, umeitika wito wa Allah tabaraka wa taala, kitu cha kwanza utakachokutana nacho, kitu cha kwanza utakachokutana nacho ni wewe kuamrishwa, kama ni mwanaume, lazima uvae ihram, uvae nguo mbili, moja chini, shuka mbili, moja chini umejifunga kuanzia hapa kiunoni kwenda chini, na moja umejifunika nguo ya juu na chini. Hairuhusiwi kuvaa nguo ya kushona, hairuhusiwi kuvaa nguo yote, suruali au boxer ya ndani au t-shirt au chochote, hapana. Ni mwili wako vile vile unatakiwa uoge, kisha baada ya kuoga unajitia manukato katika mwili wako, na usipulizie manukato katika ile ihramu yako, usipulizie katika nguo yako, unapulizie katika nini? Katika mwili wako. Kisha baada ya hapo unaivaa ile nguo. Ukishaivaa sasa, hili ni jambo la kwanza, tayari unaelekea kwenda zako ibada ya hija au umra. Unafika kuna sehemu inaitwa miqat, sehemu maalum ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameziweka. Ukifika pale ndio unatia nia, kama unavyosema usalli faradha salati dhuhr, salatu aljuma, pale ndio unatia nia kuingia katika hija. Sasa baada ya kufanya jambo la kwanza, umeoga vizuri, ume kama ni kunyoa, umenyoa vizuri nywele zako, kama ni kujisafisha, umejisafisha, kucha zako umekata. Baada ya kuhirimia, unaambiwa yale yote ambayo, kama ni kukata kucha, ni kunata kucha, ni kunyofoa udevu au nywele yote mwilini, haitaki kugusa. Ukishasema pale katika miqat, hizi sehemu mipaka hii, watu wa Madina na mipaka yao, watu wa Afrika wana mipaka yao, watu wanaotoka Iraq wana mipaka yao, kila sehemu, watu wa Yemen wana mipaka yao ya kuhirimia. Ukifika pale unasema labbaika umratan au labbaika umratan wa hajja, Allahumma labbaika umratan, kama unahirimia umra peke yake au kama umechanganya pamoja, Allahumma labbaika umratan wa hajja. Kisha baada ya hapo ushanuia, na hii inatolewa kwa sauti. Hakika baada ya hapo unaanza sasa talbia, kitu kinaitwa talbia. Baada ya kusema maneno hayo unaanza talbia, sio story za mechi tena, Simba kafanya hivi, Yanga kafanya hivi. Hapa inaanza talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hayo ndio maneno ambayo yatakikana uyakariri kariri wakati ukielekea Makka sasa kutekeleza ibada yako. Na hii ndio nguzo ya kwanza, ima hiyo ni ya haji au umra. Umra ina nguzo tatu na haji ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza al-ihram, ni kuhirimia, Allahumma labbaika umratan wa hajja. Nguzo ya pili ni at-tawaf, kitu cha kwanza ukifika Makka. Ewe haji, ewe ambaye unatufuatilia, kama umenuia hija mwaka huu, kitu cha
cha pili ukifika kule Makka baada ya kuhirimia, wewe ukifika pale ni sunna kwenda kuoga pale hotelini kwa mara ya pili, lakini usifunike kichwa chako. Usifunike kichwa chako kwa mwanaume. Unaweza kuingia hotelini ukajimwagia tena maji, kuondosha ondosha majasho kwa sababu ulipotoka ni mbali tangu umevaa ile ihram. Kisha ukarudia kuivaa ihram yako. Hapo haugusi manukato. Mara hiyo haugusi manukato. Unajimwagia tu maji kavukavu. Kisha baada ya hapo unarudia ihram yako unaivaa. Unaenda zako sasa katika Al-Kaaba. Unaingia msikitini. Ukiwa umenuia umra au umenuia haji, basi moja kwa moja unaingia. Hakuna tahiyatul masjid ikiwa umenuia umra. Ni moja kwa moja tahiyatul masjid yako ni tawafu. Hii ni nguzo ya pili. Unaanza moja kwa moja tawafu. Tawafu inaanzia katika nini? Katika rukun ambayo, nguzo ambayo iko na Hajar al-Aswad. Unaanza pale, unasema bismillah Allahu akbar, kisha unabusu mkono wako kwa sababu ya ile zahma huwezi kuifikia, lakini ni sunna kwa yule ambaye anaweza kwenda kushika lile jiwe na kubusu lile jiwe. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema ni sunna kwenda kulibusu, na Umar ibn Khattab anasema hakika mimi najua wewe ni jiwe tu, mimi najua wewe ni jiwe. La tadhuru wala tanfa, haudhuru wala huleti manfa. Na lao nisingemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabaltuka ma kabaltuka, nao nisingemuona mtume akikubusu wewe jiwe, basi mimi nisingekubusu. Ndugu zangu, hii ili jiwe historia yake limetoka mbinguni, limeshushwa na Allah tabarak wa taala. Ni yaqut, ni yaqut, ni jiwe hili limetoka huko mbinguni, limeletwa likiwa jeupe, jeupe pe, lakini madhambi ya wana wa Adam ndio wamelitia kwa jeusi. Hii ni yaqut inaitwa, ilishuka hii jiwe ikawekwa pale Hajar al-Aswad. Wewe pale ndio unaanza mzunguko wako. Unazunguka mara saba. Kila unapofika pale mzunguko umeisha. Unaenda wa pili. Ukifika pale umeisha. Na baina kuna nguzo ya Hajar al-Aswad na nguzo kabla ya nguzo ya nyuma yake inaitwa Rukunul Yamani. Pale unasema Rabbana atina fi dunya hasana. Hakuna dua nyingine. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bado unafika tena kwenye Hajar al-Aswad. Baada ya kusema bismillah Allahu akbar, unabusu mkono wako, unaanza dua zozote zile unasoma. Unaanza kujiombea wewe mwenyewe, unaombea familia yako, unaombea watu wote, unaombea nchi yako. Kisha baada ya hapo mara saba ukimaliza, unaenda sasa makamu Ibrahim, unaenda unasali rakaa mbili za makamu Ibrahim baada ya tawafu. Nguzo ya kwanza, nguzo ya pili ushaimaliza. Unaenda sasa nguzo ya tatu kama ni ya umra, baina Safa wal Marwa. Baina Safa wal Marwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anzeni kama alivyoanza Allah tabarak wa taala. Allah ameanza kusema inna Safa wal Marwa min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama za kuonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo unatakiwa upande, lakini kabla ya kupanda kule ni sunna, kuna kisima cha Zamzam unapita pale, unakunywa maji kidogo, unajimwagia kidogo kichwani au unanawia uso, kisha baada hapo unapanda kile kilima, unaenda sasa pale unaelekea Al-Kaaba, unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara abada wa hazama al-ahzaba wa'da. Unasoma hiyo dua. Baada ya hapo unashuka zako katika nini? Katika ule mteremko kuelekea Marwa. Kwa wanaume kuna sehemu kumewekwa taa za green. Zile taa ukifika pale ni sunna kuanza kutii, kupiga trot kidogo. Una trot. Kisha baada ya hapo unatulia zako, unatembea. Na pale wakati unatembea ni kuleta azkar, ima usome Qur'ani au chochote au uombe dua. Hakuna kitu kingine. Lakini katika ibada ambazo zinaingia ria sana, ibada ambazo zinaingia ria ni ibada hii ya hija au umra. Watu wengi anakuta anapiga picha ameinua mkono. Hebu nipige picha, anainua wala haombi dua. Kisha baada ya hapo anashusha mikono yake, anachukua kamera yake, anaondoka zake. Yaani wewe ile mikono umeinua katika sehemu takatifu, sehemu ambayo itakuwa pata mazingatio, mitume walienda pale wanamlilia Allah tabarak wa taala, wewe umeenda ku inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na waasa mahujaji wetu ambao wamenuia mwaka huu wameitwa na Allah tabarak wa taala, wasishughulike na habari ya picha, wasishughulike na habari ya kamera, shughulika na ibada.
ambayo imekubalika ndugu zangu. Hakuna malipo isipokuwa ni pepo. Sasa wewe unaingiza ria ndani yake. Unaingiza kujionyesha ndani yake. Ndugu zangu katika imani, haya hizi ni nasaha pia kwa mahujaji wetu ambao wameitwa na Allah tabaraka wa taala kwa upande wa mwaka huu 1444 sawa na mwaka 2023. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni nguzo ya tatu na ndio nguzo timilifu kwa upande wa umra. Kwa upande wa umra hizo nguzo tatu, ya kwanza ihram uhirimie, ya pili uweze kufanya tawaf kuzunguka al-Kaaba. Na kinachozunguka ndugu zangu katika hii dunia, katika ardhi hii, ni al-Kaaba peke yake. Ukikuta mtu anafanya tawaf makaburini, hiyo ni shirki. Maana kuna watu wanaenda kufanya tawaf makaburini, kaburi la babu yake anazunguka. Tutanabahi vitu kama hivi. Na kuna watu tukienda makaburini wanafanya tawaf, yani mnasimama hivi, eti wakati mmeshaomba dua mnaanza kupita ile kaburi mnaizunguka hivi. Unazunguka kitu gani? Dua ishaisha, ondoka zako. Pita hata hivi. Kwa nini uzunguke kaburi? Kinachozunguka ni al-Kaaba tu. Kuna vitu vinafanyika katika jamii, watu bila kujua, maskini ya Mungu, bila kuwa na elimu. Kinachozunguka ni al-Kaaba tu. Hakuna kuzunguka kitu chochote kama ibada. Hakuna. Ukizunguka mbuyu, shirki hiyo. Kwa hiyo ni nguzo tatu. Ukitoka pale ndugu zangu, hujaji ambaye unatufuatilia, ukifika pale sasa umemaliza kule ulikuwa kwenye Kaaba, ukizunguka mpaka ufika kwenye Hajar al-Aswad, ndio unahesabu moja, mzunguko mmoja. Lakini kule kwenye Safa na Marwa ukienda mzunguko wa kwanza inahesabika moja, wa pili, mbili, tatu, mpaka saba. Saba utamalizia katika nini? Upande wa Marwa. Kisha baada ya hapo utatoka mlango namba 25 utatokea kwa nje. Baada ya hapo ukifika uwanjani kule kwa upande wa kushoto kwako, ukitoka ndipo alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utaona kuna ghorofa moja imejengwa, wameweka maktaba, kuna maandishi mekundu yanapita pale yanaonyesha ile maktaba iko upande pembezoni mwa mlima. Pale ndipo alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha baada ya hapo utapita mkono wa kulia, ukipita mkono wa kulia unaenda katika mlango ambao babu Ibrahim, mlango wa Ibrahim aliyokuwa akipita baba yetu Ibrahim, na ndipo alipopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mara nyingi akiingia katika al-Kaaba. Kisha baada ya hapo utakutana na watu wa kupunguza nywele au kunyoa pale, kwa sababu wewe umenuia hija na umefanya umra ya kwanza ambayo hizo tamattu, wewe unataka kufanya tahallul awwal uhalalike kwa mara ya kwanza, utapunguza nywele zako ili ubakize kwa ajili ya hija. Utapunguza nywele zako kidogo tu, utapita pitisha, khalas ishatoka hiyo, ushamaliza ibada ya umra, umra yako imeisha. Unaenda hotelini, unabadilisha mavazi yako, unarudi katika nguo za kawaida, unasubiria sasa siku ya nane kutekeleza ibada ya nini? Ibada ya haji. Utahirimia pale pale hotelini, mtaoga siku ya nane ya mutarwiya. Baada ya kutoka nje hotelini pale mnasema Allahumma labbaik hajja. Baada ya hapo mnaanza tena labbaik allahumma labbaik. Kumbuka labbaik ya kule iliishia wapi? Baada ya wewe kuanza kufanya nini? Tawaf. Hii ndio unaanza hija sasa. Tarehe 8 yaumu tarwiya ndio mnaelekezenu Mina. Maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio siku ya kuswaga wanyama wao, wanaelekea nao Mina. Wakitembea wengine juu ya wanyama, wengine kwa miguu, watu wanaelekea huko Mina. Allah tabaraka wa taala ameiweka siku hiyo ni siku ya kuelekea Mina yaumu tarwiya. Mkifika pale ndio siku umevaa ihramu yako. Kadhalika siku hiyo kabla ya kuvaa ihramu utaruhusiwa kupaka manukato, lakini sio juu ya nini, sio juu ya nguo, kwenye mwili. Baada ya hapo mtaelekea katika sehemu za Mina, viwanja vya Mina, mtalala pale. Baada ya kulala pale asubuhi yake mnaelekea Arafa. Ni sehemu ambazo ziko mbali kidogo, lakini sio mbali sana kihivyo, lakini kuna umbali kwa miguu, kuna kwa umbali. Kwa hiyo watu wanachukua magari wanaelekea huko, wengine wanachanja mbuga kwa miguu, wanaenda wanaume wanatembea. Lakini kutokana na hali ya hewa, nchi ya Saudia, serikali ya Saudia imeweka utaratibu watu waende kwa magari wasiumie, kwa sababu wamekuja katika hali ya hewa ambayo ni tofauti na nchi zao walipotoka. Na Allah anasema thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Siku hii sasa Allah anasema elekeeni, elekeeni huko watu walikoelekea wote,
na kwenda kule mtakeni msamaha Allah tabarak wa taala. Ndio siku ya hija ambayo ni siku hajjul akbar, siku ya arafa, siku ambayo mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake sahihi, hakuna siku ambayo imekuwa ni bora, jua limechomoza, siku ambayo ni bora katika masiku ya mwaka mzima kuliko siku hii ya arafa. Siku ambayo ni bora mchana, ambayo ni bora kuliko michana yote iliyochomoza jua kwa mwaka mzima ni mchana wa siku ya arafa, ni mchana ambao ni bora. Siku hii sasa pale ni dua. Baada ya jua kupinduka watu wanaomba dua. Watatolewa hutuba kwanza, hutuba ya Arafa. Baada ya hutuba kila mmoja anakuwa bize na kuomba dua. Omba dua hata lugha yote ambayo unaona wewe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairu ma qultu ana wan nabiyina min qabli. Hakika dua ambayo ile iko bora niloisema mimi na mitume walio kabla yangu. Ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndio dua ambayo ni bora. Utakuwa na kariri kariri hivyo mpaka jua linazama. Jua linazama siku hiyo mnaelekea zenu katika Muzdalifa. Sehemu ya Muzdalifa hii sehemu sio ya ibada wala nini, ni sehemu ya kwenda kulala tu. Hapa sasa mnalala chini kwenye changarawe, mnalala chini. Mmetoka Arafa jioni yake magharibi mnasalia kule Muzdalifa. Magharibi mnasalia Muzdalifa, mnalala pale. Asubuhi yake ndio mnaamkia siku ya 10 sasa. Ndio siku ambayo watu wanasali Idi huko, wale ambao hawajahudhuria pale, nyinyi ndio siku ya kwenda kupiga mawe kule katika Jamaratu Al-Aqaba Al-Kubra. Ile Jamarat sema kupiga mawe lile kubwa kabisa lile. Ndio mnaenda kulipiga siku hiyo moja tu. Na pale historia yake ni ya shetani, mnampiga shetani. Usio kachukua mawe makubwa, jiwe kubwa ukaumiza watu. Ni vijio vidogo vidogo tu. Jiwe mawe saba unarusha. Unarusha mara saba kisha baada hapo mnarudi zenu. Baada ya kufanya hivi utarudi tena kwenda kupunguza kunyoa nywele zako au kupunguza kama utataka au kuondosha zote kipara kabisa king'ae ni wewe mwenyewe. Baada ya kunyoa na kule watachinja. Sasa sawa vyote vitakatambulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema la araj. Aliambiwa mimi nimepiga mawe kabla sijachinja. Au mwingine akasema mimi nimenyoa kabla sijachinja. Mwingine akasema mimi nimechinja kabla sijaenda kupiga mawe. Mtume wote akawa na ajibu akasema la haraj. Hakuna tatizo. Uko sawa, hauna tatizo. Kwa chochote utakachotanguliza siku hiyo unafanya tahallul. Baada ya hapo inaitwa tahallul al-ula ya hija. Unahalalika kuvaa mavazi yako. Lakini hapo huruhusiwi kukutana na mke wako wala huruhusiwi kutumia manukato. Unabaki na nguo zako za kawaida pale masiku yale ya Mina. Ayamu Mina ayamu al-akli wa shurb. Masiku ya Mina ni masiku ya kula na kunywa wa dhikru lillah na kutaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwepo pale Mina pale. Inabaki nguzo zile za mwanzo tulizosema zile. Ihram, tawaf, na nini kingine? Safa wal Marwa. Bado moja ya nne inapatikana sasa hapa katika hija ya Arafa. Zile tatu tulizitaja kule. Hii ya Arafa ndio nguzo kwa upande wa hija, nguzo ya nne. Hizi nguzo nne kama umekosa moja wako, wewe hija yako haikubali uje urudi tena kwa mara nyingine. Na Mtume anasema al-hajju Arafa, hija ndio Arafa. Ukikosa Arafa خلاص. Kwa bado wao utabakiwa na nini? Utabakiwa na tawafu, tawafu al-ifada. Tawafu al-ifada, kwa nini imeitwa tawafu al-ifada? Rejea katika aya ambayo tumesoma hivi karibuni. Allah anasema thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Hii inaitwa tawaf ya ifada, yani tawaf ya baada ya kutoka katika ile sehemu watu walikuwa wengi sana ambayo ni Arafa. Ndio unaenda kutufu sasa. Hii ndio tawafu ya nini? Tawafu ya hija. Ukitufu wewe mara saba na ukaenda Safa na Marwa ukamaliza, baada ya hapo ndugu yangu, wewe hudaiwi tena hija. Hudaiwi, wewe tayari kama ulikuwa na mke wako ni halali mke wako kupaka manukato, ni halali kupaka manukato. Hija ulishamaliza. Baada ya hapo inabaki kwako wewe ni tawaf alwada, kuja kutufu tu kuiaga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo unaondoka. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ni mukhtasar wa hija. Kwa wale ambao wametania, hii ni mukhtasar wa hija. Hapa tayari ushahiji, ushamaliza ibada yako ya haji, na usubirie tu alhajjul mabrur. Je, hija yako imekubaliwa? Kama imekubaliwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laysa lahu jazaa'un illa aljanna,
haina malipo isipokuwa nini? Isipokuwa ni pepo. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tutembelee nyumba yake kongwe. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa wale ambao watakuwa naenda kila mwaka, kama si katika uhai wetu mara moja, basi atujalie tuwe tunarejea katika nyumba yake takatifu. Allah atukubalie ibada zetu, Allah akubalie ndugu zetu ambao wametiania kuelekea haji mwaka huu. Allah awahifadhi ndugu zetu na hali ambayo ni nzito ya joto na hali ya hewa, awarudishe awapeleke salama na awarudishe salama. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim irhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima allahumma salli 'ala muhammad wa 'ala ali muhammad kama sallaita 'ala ibrahim wa 'ala ali ibrahim fil 'alamin innaka hamidum majid allahumma irda 'an al-khulafa' ar-rashidin minhum abu bakr wa umar wa uthman wa 'ali wa 'an baqiyati ashabi rasulillah sallallahu 'alayhi wa sallam wa 'anna ma'ahum bikaramika ya akramal akramin allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar wa salli allahumma على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر